Sawa, baba wadili siku kutabuwa sana. Heko kutinete. Hamesema anaona baba yake hapa. So kuja. Kuja saa hii peneza mishana. Kulema mishana. Hapo sasa ni junior women. Junior women. Vige vige kifadali. Ushasimu kutu sana. Valerie Yabey, Vivian Kiblagat, Sally Kibiego, remember the three. Hapa mbele ni Nancy Chelagat, Vivian Kiblagat na Sally Kibiego. Valeria Yebei, Chebet. Hey, Parigo Leo. Naam. Bako fukwaki. Kuja. Valeria Yebei. Madam, kuja. Hey, Valeria, Vivian Kiblagat, Sally Kibiego. Ah, Vivian Kiblagat there. Sally Kibiego. Sally Kibiego there. Nam nam. That is a good one. Yeah. Okay, South. Anakuja kwa uzuri pale. Na makofi kwake. Kwa machina naitwa Agnes Chebet. Mbio ya leo haikuwa mbaya, bali ilikuwa tu baridi, lakini si sana. File nilingangana mpaka nikashinda. Filivyo nilikuwa nataka nishinde. Kwa sababu ya mazoezi yangu ambavyo nilifanya tangu last year ya discovery mpaka wa leo. Juzi nilikuwa natoka county kwa Ravine cross country ya AK Athletics Kenya, na hivyo nilifaulu kwa, na leo tulikuwa tunatafuta team ya kwenda Nairobi National. Hivyo basi nilikuwa nakimbia kama discovery, na nilikuwa nakimbia kama regionals tena. Tunga kwa kila hali. This is one of the tunawashukuru sana kwa kuja hapa ambaye pia naja talent and we discover talent. That's why we call it discovery Kenya. Na silo tanui pale today in junior men with 9 countries. That is Burundi, Rwanda, Uganda, Tanzania, Denmark, Eritrea, USA and Canada. Yes. All of them were here. So this race is international. So now, super leo tumediscover. I've seen new faces. Yes, who are going to make Kenya team. That's a great to this race. We are going to get future runners running 320 junior men, meaning we have Kenyan team for future. That's my opinion, and I support this race 100%. Labda tu utukumbushe wametoka nationalities gapi hao athletes ambao wanashiriki.
Anaona the leading pack wanaelekea upande wako huko. Watatujuza ni nani anaongoza kufikia sasa. Right here, African gold medalist Matthew Kimeli is also there. Huyu jamaa kutoka UG, hivi tukaanza na huyo mtu wako. Tunaenda kuomba kura huyo, tunaenda kuomba kura huyo siku. Ndio huyo Kimeli, ndio huyo wa pili ni Kiprop. Party zana brother, call me there. I'm Robert Kiprop, former student of Joyet High School. Just closing now, yeah. Kipchirchir from Nandi. The gym just coming now, second, third place. And this man here from Mount Elgon is just coming in the third. The man who may come in third, and that guy from McLean Maragot also won the region championship. He's coming in that fifth spot. Matthew Kimeli is now all the way from Baringo, Kidon Rono. Sio rahisi. Hey, namuona brother Tom akimshangilia. Thank you. Anaambiwa pia wapi. Discovery sasa hii ni mara yangu ya pili. Kwenye nilikuwa nimetoka shule juu nilikuwa namaliza last year. This is my second year. Kukimbia Discovery. Thank you very much. Sasa hawa pia ndio gani umetumia leo kwa win. Leo nimesema leo ndaka niangu mbele ya watu, leo sitaki la ku chokora mbele sana. Nikasema waje ni nyuma ndio nione penye basic. Ona basic sawa. Nikamaintain. Yeah. Kwa machina naitwa Agnes Chebet. Mbio ya leo haikuwa mbaya, bali ilikuwa tu baridi lakini si sana. File nilingangana mpaka nikashinda. Filivyo nilikuwa nataka nishinde kwa sababu ya mazoezi yangu ambavyo nilifanya tangu last year ya Discovery mpaka wa leo. Juzi nilikuwa natoka county kwa Rafin cross country ya AK Athletics Kenya, na hivyo nilifaulu kwa, na leo tulikuwa tunatafuta team ya kwenda Nairobi National. Hivyo basi nilikuwa nakimbia kama Discovery, na nilikuwa nakimbia kama regionals tena.